Jumatatu tunatoa ile leseni na tunatoa kutoka treasury. Tunapatiana kwa KPA ile instruction, na pia tunawapatia ile walikuwa wametuuliza permission ili tuanze kujenga bilioni 42 kupanua port yetu ya Mombasa on Monday. Mnanielewa? On Monday we are giving authority to Kenya Ports Authority on Monday to sign the contract that is going to see another investment of 42 billion shillings in our Mombasa port as part of the modernization of this port, so that it can be used for the benefit of the people of Mombasa and the benefit of the people of Kenya. Mimi niliwaambia watu wa Mombasa, mnanielewa? Mimi niliwaambia nikichaguliwa ile maneno ya port ya Mombasa ilikuwa imepelekwa kule kwingine Nairobi na kule Naivasha, mimi nitairudisha hapa port. Kazi yangu ya kwanza nilifanya hiyo kazi. Ile kazi niko nayo sasa ni kupanua port ya Mombasa na vile vile kuhakikisha ngomba dogo kundu inaendelea na kazi.